Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP lazungumzia mchango angalau uliotengenezwa kwa taka za plastiki na kanda mbili katika kukabili uchafuzi wa maeneo ya baharini na katika maziwa. Na leo basi katika mashinani tutasikia kutoka kwa mcheza filamu mashuhuri Alec Baldwin. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 2021 na mimi ni Asumta Masoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika, na kwenye Twitter tunapatikana katika habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia leo Jumatatu, ambapo leo katika mada kwa kina tunaangazia matumizi angalau yaliyotengenezwa kwa taka za plastiki na kanda mbili chakavu katika kusongesha kampeni ya bahari na maziwa safi. Lakini kwanza kabisa ni habari kwa ufupi zikisoma na Arnold Kayanda. Habari kwa ufupi. Wakati huduma za chanjo zimeanza kuimarika kutokana na kusambaratishwa na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, mamilioni ya watoto wanasalia katika hatari ya magonjwa hatari. Yameonya leo mashirika ya Umoja wa Mataifa lile la afya WHO na la kuhudumia watoto UNICEF pamoja na muungano wa chanjo duniani Gavi katika wiki ya chanjo duniani, na wamesisitiza haja ya haraka ya dhamira mpya kwa ajili ya kuwasilisha chanjo na kuzipokea. Na katika taarifa nyingine, kufuatia hali ya ukame na makadirio ya mvua, serikali ya Somalia na jumuiya ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu wana wasiwasi mkubwa kuhusu kuendelea kwa hali ambayo sasa imefikia ukame, imeeleza taarifa ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA iliyotolewa hii leo mjini Mogadishu, Somalia. Na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM na lile la kuhudumia wakimbizi UNHCR wamesikitishwa na vifo vya watu wawili wakati boti ilipozama katika bahari nchini Venezuela Alhamisi ya Aprili 22, na watu saba waliokolewa na boti za Venezuela, na miili miwili hadi sasa imepatikana wakati operesheni za uokozi za kusaka manusura wengine 15 wa Venezuela ambao bado hawajulikani waliko. Mwisho wa habari kwa ufupi. Na alikuwa Arnold Kayanda huyo na habari kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tutasikia ujumbe kuhusu kile ambacho tunaweza kufanya kuiponya sayari dunia dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Muda wa kufahamu kilichojiri duniani. Muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata makala na taarifa mbalimbali, lakini vile vile kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu kwa kujaza dodoso lililochapishwa katika wavuti wetu huo news.un.org/sw. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, habari yetu kwa kina ambayo tumekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatatu. Shirika la mazingira la Umoja Mataifa UNEP mwaka 2017 lilizindua kampeni ya bahari safi au Clean Seas kwa lengo la kushirikisha serikali, umma, mashirika ya kiraia na sekta binafsi na kutokomeza utupaji taka kwenye maeneo ya bahari na maziwa. Tangu wakati huo basi, kampeni hiyo imekuwa moja ya kampeni kubwa duniani ya kuondokana na taka za plastiki baharini, ambapo hata watu binafsi wametumia ubunifu wao kuibuka na mbinu za kuondokana na taka hizo baharini. Miongoni mwao ni watengenezaji wa ngalawa iliyotumia taka za plastiki na kanda mbili chakavu na kisha kusafiri kutoka Kisumu upande wa Kenya hadi Mwanza nchini Tanzania, na kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam ili kusambaza ujumbe wa kusafisha fukwe na kutotumia plastiki. Ni kwa vipi basi? Lucy Igogo wa kituo cha habari cha Umoja Mataifa UNIC Dar es Salaam nchini Tanzania ameandaa mada hii kwa kina. Katika fukwe za Kigamboni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, wananchi wakizoa taka ambazo zinatishia sio tu uhai wa viumbe vya majini
bali pia binadamu. Hii ni wakati wa kampeni iliyoenda sambamba na kuwasili kwa ngalawa iliyotengenezwa kwa taka za plastiki na kanda mbili. Ngalawa hii ni ya pili baada ya ile iliyosafiri kutoka Lamu hadi Zanzibar. Ali Sikanda, mtengenezaji wa ngalawa hiyo, anafafanua. Tulianzisha mradi huu wa kuunda chombo kutokana na takataka za plastiki. Chombo kilichotukua wizani wa karibu tani 10 za plastiki na tukafinika na kanda mbili ama flip-flop 1030. Chombo chenyewe sasa hiki na wizani wa tani 8 na tuliweza kufanikiwa baada ya miaka miwili wa changamoto nyingi, kwa sababu ndicho chombo cha kwanza duniani kuundwa na takataka za plastiki. Baada ya miaka miwili 2018 tulikilaunch chombo chetu, na ndipo hapo Umoja wa Mataifa, United Nations Environmental Program, ikaweza kutuinua mgongo, yani kutupa support hali ya juu, na ikatusimamia expedition yetu ya kwanza kuanzia Lamu hadi Zanzibar takriban wa kilomita 500. Tukawa na fikra kwamba vipi tutakwenda kupeleka ujumbe huu upstream, kwa sababu chanzo kingi cha uchafuzi wa bahari kinatokana na mito ambayo inateremsha takataka baharini. Kwa hivyo vile vile United Nations pamoja na supporters wengine kama ambavyo nawaona katika hii t-shirt sasa hivi, wote wamekwenda kutusupporti katika expedition zetu kuwafikisha ujumbe ambao tuko nao katika ndugu zetu wa sehemu zote. Tukamaliza Lake Victoria yote nchi tatu, na sasa hii tumefika Dar es Salaam kwa uwezo wa hizi mashirika yaliyokwenda kutusaidia, iwapo Umoja wa Mataifa ndio mti mgongo aliyewavuta na hao wengine. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP limekuwa mstari wa mbele kufanikisha kampeni hii, kama alivyonieleza Clara Makenya, mwakilishi wa UNEP nchini Tanzania nilipozungumza naye. Flip Flop Initiative ni initiative ambayo mtu mmoja binafsi, kama nilivyosema, tunashirikiana na mashirika, na mashirika sio kwa serikali, asasi za kijamii, mpaka na watu binafsi. Kwa mtu nikaa akaangalia, akaona ni jinsi gani ninaweza nikatoa elimu kuhusiana na changamoto za plastiki na jinsi gani tunaweza tukazi address kama mtu mmoja mmoja, kama mwanajamii. Na ndipo hapo walipoamua kutengeneza hii boti ya plastiki. Kwa hiyo initiative ya boti au ngalao ya plastiki ilitokana na mtu tu aliyekaa akafikiria kuna namna au kuna umuhimu wa kuangalia jinsi ya ku address au kupambana na changamoto ya plastiki. Kwa hiyo akakusanya flip flop ni kanda mbili hizi za rangi tofauti tofauti tu, akazikusanya nafikiri karibu 1030, katengeneza boti inavutia sana ya rangi nyingi kutokana na hizo kanda mbili. Lakini somo lilikuwa ni nini? Kwamba tunaweza tukatoa au tukarejeleza plastiki na ikafanyika kuwa ni kitu kinachofaa, badala ya kuzitupa zikaishia baharini na kuliwa na samaki na kuleta athari kwenye maji yetu, kwenye bahari. Kwa hiyo na mafanikio yake yalikuwa ni makubwa, na UNEP tuliona umuhimu wa kushiriki na wadau hawa, na kwa kupitia kampeni yetu inaitwa Clean Seas Campaign. Yaani kampeni ya kusimamia bahari kuwa safi. Clean Seas Campaign. Tukaingia ushirika na Flip Floppy na tukaanza kuelimisha jamii zilizoko kwenye upwani na ukanda wa pwani, maeneo mbalimbali. Na Flip Floppy ilianza safari yake mara ya kwanza kabisa 2018 ikitokea Lamu, Mombasa mpaka Zanzibar. Na katika maeneo iliyopita, ufukwe wote wa bahari ulipopita, kulikuwa kuna wanajamii ambao walikuwa kukutana na hawa captains wa Flip Floppy, wanapata elimu na kujulishwa jinsi gani wanaweza kuwa sehemu au kuwa chachu ya mabadiliko kupambana na uchafuzi wa mazingira na uchafuzi wa maji na bahari kwa plastiki. Na ni namna hiyo hiyo pia ilitoka sasa Kisumu na kuja Ziwa Victoria hapa Mwanza, kwa kusudi hilo la kuendelea kuelimisha jamii na kujaribu kupata au kuhamasisha jamii kufikiria ni vitu gani
vinaweza vikafanyika au ni namna gani watu wanaweza kuwa innovative, wanaweza kuwa wabunifu kuweza kubadilisha mwenendo na jinsi ambavyo tunaziangalia taka za plastiki. Lakini sasa hata zile ambazo zinatumika na zinaweza zikatumika mara nyingi, kuangalia jinsi gani kwanza zinaweza zikarejelezwa, kama vile ambavyo hii meli ya Flip Flop ilifanya kufundisha watu kwamba kuna uwezekano wa kurejeleza hizi taka za plastiki na kuzifanya kuwa ni kitu ambacho kinafaa kwa ajili ya matumizi kwa muda mrefu zaidi. Ile boti pamoja na vile vinaonekana katika boti kama mbao zake na nini, zote zimetengenezwa kwa plastiki. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kubadilisha vitu vikawa either hata mapambo ya ndani ya nyumba, vikawa ni vifaa vya nyumbani, you know, vyombo mbalimbali, vikawa kuna namna nyingi ambazo unaweza kubadilishwa. Kwa ni kuhamasishana na wadau mbalimbali wakiwemo hata na private sector, sekta binafsi, jinsi gani tunaweza kwa pamoja kuangalia na kurejeleza taka za plastiki zisiishie kwenye bahari, zisiishie kwenye mito, kwenye maziwa yetu, na mwisho zikaishia kwenye miili yetu na kuleta magonjwa na athari za kiafya. Ni kwa jinsi gani ambavyo hii Clean Seas campaign pamoja na Flip Floppy ilivogusa jamii au mwananchi wa chini moja kwa moja? Kwanza elimu. Lakini kingine inaongeza uchumi, kwa maana ya kwamba sasa watu wameelimika, kumbe naweza nikatumia hizi taka kutengeneza kitu cha maana ambacho naweza nikakiuza. Kwa hiyo ubunifu, vijana wamekuja na ubunifu mbalimbali. Hata wakati tukiwa na hii event kule Mwanza kwa mfano, kulikuwa kuna vijana ambao walionyesha vijana wenzao ubunifu uliotokana na kutumia hizi taka za plastiki kutengeneza vitu vingine vya maana, vitu ambavyo ni decoration kwa mfano. Lakini nini ndoto za Alice Kanda, mtengenezaji wa ngalawa ya Flip Flop? Baada ya kurudi nyumbani Lamu, madhumuni yetu ni kuunda chombo kikubwa ambacho kitaweza kupita bahari zote za dunia ili tuweze kufikisha ujumbe huu dunia nzima. Haya ndio maombi na matumaini kwamba sote tuweze kushirikiana pamoja na tuafikishe ujumbe huu wa kuweza kuzuia janga la uchafuzi wa bahari pamoja na mazingira kutokana na plastiki zisizo na maana. Asante. Shukrani sana Lucy Gogo wa Unique Dar es Salaam kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa basi tuungane na mcheza filamu mashuhuri Alec Baldwin na ujumbe wake mahususi kuhusu kulinda na kuponya sayari ya dunia dhidi ya uharibifu. If we look at the Earth's history, we are but a speck. Tukiangalia historia ya dunia, sisi ni sehemu ndogo, lakini katika muda mfupi tumebadilisha sayari ya dunia. Sisi ndio kizazi cha mwisho kinachoweza kukomesha mabadiliko ya tabia nchi na kutoweka viumbe. Hatuwezi kurudisha saa nyuma, lakini tunaweza kulinda misitu na kupanda miti, kusafisha bahari zetu na kubadilisha namna tunatukuza na kula vyakula vyetu. Tunaishi katika nyakati muhimu. Ni sisi ambao tunaweza kujenga amani na mazingira yetu na kutoka kwenye kutumia vibaya sayari ya dunia hadi kuiponya. Shukrani sana Alec Baldwin kwa ujumbe huo murua kabisa, na mimi napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Asumta Masoni na kutakia siku njema kutoka Umoja wa Mataifa. Thank you.